kufanya sasa? Unafanya nini kada kwa ofisi Chiloba? Nilikwambia kuka haraka kama bado unaona jasiri. Can you step down please Chiloba? Step down Chiloba. Chiloba ya Chiloba si amin. Chiloba wacha kuna simu. Ala Chiloba. Chiloba. Ala Chiloba mafua fana. Fana. Fana na kupigia kuna kama kuzumu. Fana. Chiloba. Kwa sisi pia tokaka kwa ofisi fana. Chiloba. Voy a andar con pillas.